Haya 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 haya, wana wa Mungu, mzigo upo wa kutosha. Vitabu vya Lion Mangole vipo kama vyote, kama vyote, viko kama vyote. Yani ni mzigo upo kama wote, mwana wa Mungu. Yani ni vitabu viko kama vyote vya Lion Mangole. Yani usikose, usikose. Haya ya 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 ya, hebu angalia kwanza kama hichi The Duty of the Pastor's Wife. Ha? Kitabu iko kizuri cha Kiingereza, wajibu wa mchungaji wa Kiingereza, jifunze ukweli kuhusu mavazi. Aha. Haya, hicho. Ah, kinga na dawa mapenzi. 11 reasons why you must pray for your pastor. Hmm? Haya. Kama hicho hapo, vita katika malango, chochote kinaweza kuwa kama dhahabu. Ha? Yaani ni kama vyote. Utakosaje kuuza vitabu kama hivi au kununua kusoma? Haya, biashara isiyodona. Eh? Haya, hicho, uchumi huru iko 10,000 tu. Kuwa na uwezo mkubwa wa kiakili. Haya, kwa mambo ya hapo na hapo, ufungua kuzungumza na Waislamu. Utakosaje kuuza vitabu kama hivi? Hicho, kuchinja ni haki na nani? Jamani. Haya, historia halisi ya maisha ya Mtume Muhammad. Haya, kuviagana. Utakosaje kununua vitabu kama hivi vya maombi, eh? Utakosaje kuuza vitabu kama hivi wewe mwana wa Mungu? Eh? Utakosaje? Eh? Eh? Haya. Kwa wale kwenye mambo ya uongozi, mamlaka ya kiongozi, eh? Haya, hebu angalia hiyo. Jamani, hivi vitabu ni vya kusoma, vita katika madhabahu. Haya. Sumu ya ukuaji wa kanisa. Wajibu wa mama mchungaji. Maombi ya kushinda uchawi. Huduma uinjilisti kozi ya kwanza. Huduma uinjilisti kozi ya pili na ya tatu, masomo ya kukulia wokovu. Maafisi katika kanisa. Sasa utakosaje kuuza vitabu hivi? Vipo kama vyote, mzigo upo kutosha, aina zote 27. Kwa mawasiliano 0717528272. Litafute Facebook, litafute wapi? Tunakutumia mkoani, hata nje ya nchi. Angalia ebook Lion Mangole, unaweza ukapata vitabu hivi pia. Kwa hiyo wewe ambao unahitaji vitabu vya jumla rejareja, basi usikose kutafuta vitabu vya Lion Mangole kuuza. Vinatoka kwa Tanzania, vina spidi kama yote, vina spidi kama yote.